jioni hapo masaa 8 maybe, lakini tutakuwa live, mtaona kama umeweka notification na hapo kesho. Guys, game imeisha, so wacha tuone kwenye game inaendelea, tuwapeleke. So game imeisha, draw. Sasa nani ako hapa hivi? Tutajua tutamtafuta. Sisi forever kama the other side wanacheza, niende siwezi enda. Unajua kutoka hapa mpaka kisu Cardinal Otunga, alafu imeisha vile ya hapa imeisha, Cardinal pia imeisha. I think walikuwa wameanza same time, so hiyo imeisha hivyo. So, unaenda kadi? Twende. Sasa tuone the other side horrible kama wanacheza. Sisi. So Kisumu boys, Kisumu day wameona shida, nasikia wamefungwa moja. Sufuri, that means wanaenda nyumbani. That means Kisumu day inaenda nyumbani, na hiyo ilikuwa ni maombi ya Kodero Bara na Agoro Sare. Na vile vile tumeona kana kwamba ni kama hii timu iko nao watu ambao wanawachukia wengi sana. Kila mtu ombi lake lilikuwa like Kisumu day iende nyumbani, na ombi limeweza kutimia. So kwa sasa hivi sijui vile kutaenda, lakini tutaweza kuwaelezea. Wacha tutembee tuone game gani inaendelea, tuwapatie kidogo tukingoja zingine, tuone vile namna itakavyokuwa. Lakini mkumbuke semifinals tutakuwa na kasisi wa soka Kasmu Mohamed, na hapo kesho tutakuwa naye akitutangazia moja kwa moja, so itakuwa kitu kali sana. Natasha mzee aongea ama? Naye acha wamaliza ku celebrate. Semifinals ni saa ngapi? So tusongea na coach. Nani atashika kitu? Tutaanza kwa majina, alafu tueleze venye game imekuwa na saa hizi umequalify, umeenda semi, tuna expect nini hapo? It's okay.